And they are everywhere in the country. We are here to affirm Chairman Wakiaga kwamba urithi aliyotupatia Kibaki, na mimi nikiwepo hapo, kumbukeni nilikuwa hapo, nilikuwa karibu sana. One time mzee Kibaki na tulikaa, wacha niwaambie siri. Sikujua Kibaki yako na ndugu mmoja mkubwa, alinielezea that day in his office kwa Ikulu, and he told me, and Kibaki never liked to talk politics tribal. He never did. Unakumbuka hiyo? But that day Kibaki alitoa his face of president, anaona makamu wake, akaniambia, let me tell you bwana Kalonzo, ndugu yangu ameniambia ukitaka inchi ipone na kuwe na amani ya kweli, kuwe na dhayo ya kweli, wewe Kibaki fanya kazi na Wakamba. That's what he told me. That was long after we had formed the PNU Alliance. In fact, siku hiyo nilikuwa nimeenda kumshauri akubali kuweka Uhuru deputy prime minister. Kumbukeni kulikuwa mazungumzo aliongozwa na Kofi Annan, ndugu Raila na timu yako alikuwa na timu yao, na Kibaki alikuwa na timu yake. Na ikasemekana kwamba lazima kuwe na 2 deputy premiers. Deputy prime minister kwa upande wa Raila akamteua Musalia. How times change. Imagine Musalia aliteuliwa na Raila kuwa deputy wa Kibaki, lakini Kibaki alikuwa ameshikilia vile, kwa hiyo alikuja na kishindo kikubwa kusema tuweke everything neutral and have real power sharing. Basi nikamuuliza kwa upande wa PNU Alliance, kubali Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta achukue mamlaka. Kibaki was not a tribalist. Akaniambia, Vice President, mimi ni Mkikuyu, Uhuru ni Kikuyu, how are these things going to happen? Nikamwambia, it's not about you, it's about national interest. Na Kibaki akakubali. These are things you may not know. Sasa hivi nikija njiani nimpigia ndugu yangu Uhuru Kenyatta, you spoke from your heart. I know this lady speaks the truth. I remember, I don't know what you are doing at All Saints Cathedral just before the elections 2022 beginning. Rachel came and told me the ground Mbaya in Central. She doesn't lie. Endelea na hiyo that roho. So tumekuja kufanya urafiki, hatukuja kwa siasa. Wazee asanteni sana, wazee asante sana. But let me tell you, hata kama hatutaongea siasa, what the country has been waiting for imefanyika leo. Na hii sasa ni irreversible. Irreversible. Mnikubali niulize ndugu yangu my learned junior friend Ndegwa Okili, hebu kuja hapa. Keniruhusu. This young man, the people's advocate. And Manzo, if he had not gone, I would have called him. But on his behalf, I will call Robert Mbui and Senator Mbua Kujenia. Because I'm going to give you an assignment which is time bound. Hii haitangojea. Huyu mmoja hapo kwa National Assembly na hapo kwa Senate. It may not be a matter to go to either the floor of the houses, but this is a matter. Please get the instruments of registration of GEMA. Is it under? It's of course Register of Societies. Look at those instruments and get these guys who do that on our behalf, and immediately, because we have given, I think the resolution is here. The next step will be a declaration of GEMA. Kikuyu, it will be Kikuyu, Embu, Meru, Kamba. If you want to call it association, it's up to you. But this is what is going to unify. This is now going to be the anchor. Yani, unajua meli iko na nini? Nanga. Hii ndio nanga ya Kenya hii kutoka leo.
Hakutakuwa tofauti ya Mkikuyu na Mkamba tena, kutoka nao kwenda mbele mpaka Yesu arudi. This is what I've had. Tumekuja tu kufanya urafiki, hatukuja kuongea siasa. Ketini. So let this happen. And I got this thought wakati wa Kiririmbi. Kiririmbi walikuja tukaongea pale, and I said they were saying they brought the idea of Gema. Kasema we have to do it systematically, step by step. Step ya kwanza ndio hii. Na chairman wa Kiaga amesema the next step, Mzee Kalonzo, is now the Meru Council, Embu Council wapitishe, and then we do a declaration. The venue will be announced later. It can even be in Sekuru, chini ya mlima. You'll be amazed. Kutoka Mount Kenya kuja Sekuru, watu wote wakiteremka Kenya saa hii itaonyesha another image, a commitment that watu wamewana ya kutosha, hawatawana tena kwa sababu ya ukabila, hawataleta ukabila, ufisadi utakuwa umekwisha that day. Ambavyo mnajua Kibaki hapo mfisadi. Na bado nakukumbusheni kwamba tulienda one time na Baza na Mudhaura, tukaitana na mwingine pia anaitwa Kiome, akaniambia twende tumuone Mzee Kibaki, because African Development Bank walikuwa wametupatia pesa ya kuunda Thika Nairobi highway, super highway. So we felt, we are very proud. Kaenda kumuuliza Mzee Kibaki, kubali, this is a legacy project, kama ya Uhuru na Expressway. Hii ni legacy project, tukubali tuite Mwai Kibaki super highway. Mzee Kibaki aliniangalia, we were sitting down, akaniuliza Vice President, na huko hii barabara inaenda, hakuna jini? Ndio sasa mumeita Kibaki. Discussion ilikwisha. Na amusikii mambo mengi ikiitwa Kibaki. No, Kibaki alifanya, angetaka hata sura yake onekane kwa shilingi 1,000 or anything. He gave us the constitution. I am so fortunate, mimi kama Stephen Kalonzo Musyoka. One of these days nitageuza jina langu leo David Stephen Kalonzo Musyoka. Watu wengi say wewe David. Somebody has to be there to do something. So tukaachilia mambo hayo hapo, and Kibaki, relied on us. He gave us constitution 2010. Walioipinga kisha baadaye ndio aliwazuia wasifutwe kazi, na ndipo wakapata kuendelea kimamlaka. Sasa katiba 2010 lazima tuilinde kwa njia zote. Washikadau hawa media, the more you say things, the more you should continue to say so. Kutoka sasa tutakuwa tukiimba Ngema, Kamba, Kikuyu, Embu, Meru, because we must repeat it and hand it over to the younger generation. The younger generation ambao Rachel was talking about. Lazima vijana wetu wajue what it is. Sasa tukiinua mikono sisi zote tuseme jameni, ndugu Raila anaenda Addis Ababa. Watu walikuwa kidhani sasa Raila akienda Addis Ababa hakuna opposition. Sasa tumejitolea pamoja na wenzangu wa Azimio, na ni timu kubwa sana. Tuanze na Jubilee. Ya Uhuru Kenyatta, kuna my sister Mother Karua, na leo mimi nikubali niseme, mkiita mkutano mwingine Limuru 3, msiwache mimi. Hamutaniwacha. Si kweli? Limuru 3, Limuru 4, hamutaniwacha. Tutakuwa pamoja, na sio mimi pekee, hii jamii. Because lazima sasa tuanze kubuni strategy ya kuongea sauti moja. So the first strategy is to look at the documents.
The next strategy ni kusema united we stand as Jubilee. Mheshimiwa Eugene Wamalwa DAP Kenya, Mheshimiwa hata KANU ya Gideon Moi is very solidly in Azimio. Mheshimiwa Wycliffe Oparanya ndiye actually chairman wa timu yetu hii, lakini leo niliona ngoja nikuje peke yangu nichukue baraka zangu nitaenda kuelezea tukio ambalo lila kiajabu, na najua wakati umeenda mno, so we shall be there and kodi this thing called housing tax, I said ni ufisadi wa hali ya juu sana. And the moment we shall take over as Azimio, the first executive order, remove housing tax. Remove, because nobody wants it. Walimu wako na mortgages, wengine wako na mambo yao. Umesikia sasa, you want to punish a Kikuyu community, you want to profile its youth leaders. And I said the other day, kanisani, there's nothing now, Mugiki is not, it's not Mugiki. Njenga was there, Okili. Hakuna Mugiki. Stop profiling young Kenyans na kuwaita Mugiki. Stop also harassing mama zetu wakienda kuomba Mungu yao. And that's why nilimwambia wakili